JetX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Bane, karibu kwenye JetX Online TV ili mradi wa kwanza kupata habari, details na matukio mengi zaidi ambayo yanahusu masuala ya kimichezo. Leo pia ni siku miongoni mwa siku ambapo mchezo mzuri zaidi kati ya timu ya Zambia dhidi ya timu ya Mauritania, mchezo ambao unachezeka majira ya saa 10 kwa masaa ya Afrika ya Mashariki. Ukiwa pia ni miongoni mwa wadau ambao wanafuatilia kindaki masuala ya kisoka, basi huu ni muda wako zaidi kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi kupata mengi ambayo yanakwenda kujitokeza muda si mrefu. Kukumbusha tu kupitia hapa ndani ya JetX Online TV utapata details, utapata habari, utapata matukio na vitu kadha wa kadha ambavyo vinahusu masuala ya kimichezo. Moja mchezo ambao unasubiriwa kindaki na ni mchezo mzuri zaidi ni huu ambapo timu ya Zambia itakumbana na timu ya Mauritania. Yote kwa yote, usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kwanza kupata habari, notification na matukio kadha wa kadha ambayo yanahusu masuala ya kimichezo. Tukumbatisha sana, yani sana. Hii ni JetX Online TV. Subscribe, like na ku comment. Ebane, chao.